Akiongea wakati wa kutoa barakoa kwa hudumu wa bodaboda katika eneo bunge lake, Wamnyinyi aliwataka kubeba abiria mmoja na kufuata masharti ya serikali ili kuepuka maambukizi kwao na kwa familia zao. Watu wa bodaboda, mnatekeleza wajibu muhimu sana katika jamii yetu kwa sekta ya transport. Lakini pia mchunge sana, kwa sababu ni rahisi wewe kupata hii virusi na ni rahisi wewe kupatia mwingine. Because there is always contact. Kama unaambiwa lazima uvae maski, uvae vizuri. You even should have some extra jacket ili unavaa ukifika nyumbani unatupa nje ziingie kwa nyumba. Amesema kuwa barakoa ni kati ya mikakati yake kuhakikisha kuwa wahudumu eneo bunge la Kanduyi wanajikinga na ugonjwa hilo. Na hiyo ni members wale tumepata ya bodaboda. Ndio nimesema hata kama wewe upendi mtu, patia yeye maski. Sawa sawa. Wewe kama chairman wa stage, usangine iko watu huwa wanapinga, wewe usifuate hiyo. Wako 4,500 wana bodaboda wote Kanduyi. Na mheshimiwa amepeana masks za kutosha wana bodaboda wote, hata zinazopakia wengine wataenda nazo nyumbani kupeana familia zao, kwa sababu mwana bodaboda ako na familia na lazima at least bibi yake ama watoto wake wawe nazo. So mheshimiwa amewapea za kutosha. Mtu asipofaa kutoka hiyo familia pengine atakuwa ni amekataa tu kuvaa mwenyewe. Mwenyekiti wa hudumu hao eneo bunge la Kanduyi, Bernard Machunga, alimshukuru mbunge huyo na kutoa wito kwa viongozi wengine kuiga mfano huo na kuwajali wafanyikazi wa sekta hiyo. Mheshimiwa ametupatia over 4,500 masks ambazo zinaenda kwa ground kwa wana bodaboda. Kwa hivyo nataka kuwasihi wana bodaboda ya kwamba ili janga la corona lipo na tunataka tuzingatie jinsi wataalamu wa afya wanapotuambia. Tunatakana tuweke mask zetu kila wakati tunapohudumia wateja wetu. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu John Makuba.